ningeomba wanasiasa wenzangu, why are you not condemning mambo ya drugs vile mna condemn muguka? Mkenipea support kwa mambo ya drugs vile muguka inaendelea, tutakuwa vizuri sana na tutakuwa mbele. Let's work together. Let's work with the politicians, plus the executive arm of the government, what county and national government, kuhakikisha kwamba wananchi tumewasaidia kupata haki yao na kutoa ile vitu na turua vya yao. Tukisema ya kwamba sisi kuachana na ile njia, hata kama utapiga kidogo, nimeambiwa wakina mama hawana neno. Wakina mama nyinyi mnaweza kuendelea, lakini watapandisha wao, alafu sisi tutawafuata saa zile wakiwa wapandisha. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba jamani, tukubaliane na uamuzi wa serikali yetu ya kwamba huu muguka hautufai kwa hivi sasa, na tunamwambia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya asituingilie kabisa katika uongozi wetu. Kulikuwa na swala liliulizwa yale madhara ya muguka, na ikasemekana wanawake ni vipi. Tafadhali, si ati tunasukuma ya kwamba wanawake waendelee kutumia, pia yana madhara yake. Manake tuna condemn hizi acts za LGBTQ. Manake tunapoendelea hivi, hizi haya mambo ya LGBTQ yatanoga sana, na tunaya condemn katika jina la Yesu. Na county commander amezungumza mambo ya parenting, na muunga mkono mimi kama mama. Wazazi popote wanaponisikiza, lazima tuchukue majukumu yetu ya kulinda watoto wetu tuangazie. Kuna mambo mengi tunaachia serikali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Mambo mengine lazima ujifunge kibwebwe. Uangalie masala ya watoto wetu. Tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi. Tuangalie haya madawa yote ya kulevya ambayo yanalemaza vijana wetu. Tusiangalie miraa peke yake, ama tusiangalie muguka peke yake. Kwa sababu si tukiongea kuhusu muguka upande wenu, wengine wanaangalia chini kwa sababu wanaweza picha yake ni za state house, ama kule wengine akaambua huyu hata yuko kule anakanyagia mambo yetu. Hapana. Nataka niwaambie wazazi wa watu wa Malindi, wazazi wa Malindi, hizi tabia za kutendekeza watoto wetu tuwache. Tendekeza kwa watoto tuwache. Leo hii munalia kuja kuniambia, oh mbunge, masuala ya usalama, watoto wenu wakishikwa. Nyinyi ndo ni watu wa kwanza bado mnakuja kwangu kuja kulia, mtoto wangu alikuwa hafanyi kitu, nimemtuma chumvi pale dukani. Chumvi hiyo huitumi paka saa 7 za usiku. Sasa wewe mama, wewe baba, nyinyi nyote mnatafuna muguka pale na mtoto pia anatafuna. Tutakuwa tunaelekea wapi? So wazazi, tuwe mfano mzuri, tusitume watoto haya. Mtoto unamtuma nenda ukaninunulia sigara tu dukani, so next time hata yeye ataonunua aonje, aone kitu ina test namna gani. Na serikali yetu inapopanga kugharimia, imepatia muguka milioni 500. Ikiwa inapewa milioni 500 diweze kufauru na hao wakulima wafauru, kuadhiriwa kwetu, kwa wale watoto wetu walioadhiriwa, twauliza, si hata sisi tungelipewa pesa na sisi pia tuwapeleke rehabilitation wafauru? Alafu tuwasema, kama ni lazima muguka iuzwe, si afadhali basi we regulated? Maana watoto wa shule wanaibeba na bagi zao.